kwanza kikubwa alichokizingatia cha msingi ni aina mpira anaofundisha na mfumo anaofundisha. Taalamu wamesecrete kwenye basic formation ambayo mwalimu anaitumia zaidi wakati anafundisha mpira wa miguu, ambayo ukiitazama ni suitability kabisa kwenye kocha Dar es Salaam Young Africans. Wakamuona ni mwalimu ambaye anaweza akatufaa, na kwenye mfumo ambao wameweza kustudy vizuri wamemtazama mwalimu ana prefer zaidi kutumia the basic formation ya 4-2-3 kwa maana kwamba anapenda zaidi kutumia mfumo wa wachezaji wanne kwenye eneo la backline, lakini kwenye eneo la midfield anatumia wachezaji watatu. Wakati huo huo anatumia wachezaji watatu, kuna kuwa na 2 defenders ambao 2 midfield ambao wao wanasimama kama backup ya kutengeneza midfield pivot ambayo inaifanya backline kuwa bora. Sasa wachezaji watatu wa katikati na wachezaji watatu wa mbele, Miss ni mwalimu ambaye ukimtazama kimbinu anakupa vitu vitatu vyenye ubora. Moja, anakupa quick transition. Manake nini? Wachezaji anaowafundisha wana wastani wa kushambulia kwa haraka zaidi na kupata magoli ya haraka zaidi. Si mwalimu ambaye anaweza akacheza mpira ambao unakuwa kwenye slow motion. Mara kadhaa namna ambavyo amekuwa anafundisha, even anapokwenda kutoa maoni kama mwalimu msaidizi, amekuwa na jambo hilo la kujaribu kudetermine ubora mkubwa wa namna wachezaji wanakuwa na quick transition, especially wanapopata mpira, timu pinzani inapopoteza mpira wanaenda kwa haraka zaidi ili kuweza kupata magoli. Hii ndio imekuwa ni sifa zaidi ya mfumo ambao anautumia. Lakini ukiacha hapo, unaweza ukamtazama vizuri. Moja ya kitu ambacho Dar es Salaam Young Africans wamekitazama ni anatengeneza timu yenye wachezaji bora sana wa kupora mpira. Tunazungumza ball coverage. Kati ya walimu walioko South Africa warau wana wastani bora zaidi wa kutengeneza timu ambayo ikipoteza mpira inakwenda kwenye wastani warau wa sekunde 30 mpaka sekunde 45 wanakuwa wameshaurejesha, ni pamoja na yeye. Ndio maana ulikuwa unawaona Mamelodi Sundowns namna wakati wanacheza akiwepo kama assistant coach, ulikuwa unaona wanapopoteza mpira hawatumii ndani ya dakika moja, wanakuwa wameshafanya re-expansionism na kufanya ball covering. Timu ambayo ina wastani bora zaidi inaponyang'anywa mpira ina uwezo wa kurejesha ni moja tu duniani, ni Spain, ambao wao wanatumia ndani ya sekunde 7, mwisho sekunde 15 wanakuwa wameshari 10 possession baada ya kupoteza mpira, na hilo wamelifanyia justification jana kwenye mechi against Belgium. Sasa kwa timu ya Mamelodi Sundowns kwenye bara la Afrika ndio timu pekee ambayo inafanya ball covering kuliko timu zote kwa maana ya vilabu, na yeye ameshawahi kuhusika kuona mazingira makubwa ya kutengeneza scenario ya namna hiyo. So Dar es Salaam Young Africans wameona kwamba ni mwalimu ambaye moja atatengeneza solid first 11, first 11 ambayo itakuwa ni bora kwa sababu itakuwa na combination ya wachezaji wenye multiple factors. Yani mfano wachezaji wazuri zaidi wa kujilinda lazima wawe wawili kwenye timu yake, lakini anakuwepo kiungo mmoja wa kurainisha. Tunazungumza mara kadhaa soft playmaker lazima awepo kwenye timu, ili yeye ndio atakuwa anatawanya mipira kwa maana ya left and right. Kazi yake kubwa ni kumtafuta mchezaji wa pembeni na mchezaji wa pembeni kwenye namba 7 namba 11. Halafu wakati huo anakuwa anatumia striker mmoja ambaye anakuwa ni clinical finisher. Mara kadhaa kocha huyu anapenda zaidi kutumia striker ambaye akishapewa nafasi 2-3 ana uwezo wa kufunga magoli. Hii ndio tafasili halisi ya mfumo wa 4-3-3 anaotumia na atakavyokuja kutengeneza empire mpya pale Jangwani itakayofanana kabisa na maelezo ambayo nimeyatoa haya, ambayo kitaalamu Dar es Salaam Young Africans kwenye technical bench wameyatazama wakaona huyu anatufaa.